Ukitaka kuteleza na teza hii hapa, rahisi sana. Wewe cha kufanya ni kusikiliza tu Wasafi FM 88.9 na pia kuangalia Wasafi TV na kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Ukiwa kijana mwenye umri kati ya miaka 18 hadi 30, Mtanzania, mjanja, Mnyamwezi, uwezi jua swali litatoka kipindi gani. Tunakuja kubadilisha maisha yako yote, tunaelewa ndoto ya vijana wengi. Exa Cut the Music. Tunaelewa ndoto ya vijana wengi ni kumiliki magari yao, ya ndoto yao. Na Alteza ni moja kati ya gari ambayo kila kijana utasikia story zake huko mtaani wanaizungumzia. Kila kijana anaizungumzia Alteza kama gari ya ndoto yake. So the switch inakuja kubadilisha maisha yako kijana kabisa. Hakuna tena zile lift zile za kutoswa, hakuna tena sijui daladala nyingi and stuff like that. Teza hii hapa iko branded Kinyamwezi kabisa, kizazi. Rider umetafuta sifa sana, umeua sana. Rahisi sana. Sikiliza Wasafi FM 88.9. Uwezi jua swali litoka kipindi cha asubuhi, kinaweza katoka kipindi cha mchana, jioni, usiku, vyovyote vile. Uwezi jua Dida atauliza nini, uwezi jua David atauliza nini, Zembwela atauliza nini, Maulid Kitenge ataongea nini, na uwezi jua The Switch watasema nini. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii, tusikilize kwenye Wasafi FM 88.9 pamoja na kutuangalia kwenye Wasafi TV. Omie. Eh. Hapa bwana watu wanasema inawezekana hii hamna engine. Sawa. Wezekana wanasema hamna engine. Hebu litekenye kidogo tujue kwamba engine ipo, gari engine mjomba. Haina noma. Bana ifunguo hii hapa. Hii funguo hii kuna kijana mmoja ataondoka nayo. Hii funguo sio ya kwetu, sio ya The Switch. By the way, namba ambayo itakuwa ikisoma hapa ni namba ambayo itakuwa imesajiliwa kwa jina lake. Na ndio maana sasa hivi haina namba hapa. Haijaandikwa MVP na Lilomi wala nini. Sio ya kwangu hii. Hii ni ya vijana wote ambao wanafuatilia Wasafi Media. So mshindi atakabidhiwa gari yake, na atapokuwa amekabidhiwa gari yake itakuwa imesajiliwa kwa jina lake. Nadhani hapo tumesomana ya? Zama ndani baba. Sasa madude yasi ungechezesha haya.